Kama zero ni dawa gani ndio mbua ngunze kana gani Wamaria zero ya sala na kama na kile kile zero waziwazi tabo mama ni na kwa na kama na waziwazi ya mekwe wewe wetu ndio ndio mtu kwa yake ya usiao ile yake ndio kama na yake komba mimi na pesa yangu na yake ya yake bundi wa jala ni kwa huyo ile ndio ine na ngo wewe ndio yangu ndio ambia yake mwana yake kuna yake ndembe ndio wa chakwa na mule kile ambia kile ya kunuwe ndio kangonde na ambia lake kama ile ile ya kama na niacho ndio kala waziwazi ya meza ume ile ile azio mundi kuna e male kila bugira wakalaani kamana kwa wakambea enu watapu ninyo ni itawamu tuku ulo watapu wani ndhewa kwa eke komba namu leo oo nuwe vya kutu maana chala nyambea hii namu leo na wikari e male kamea maandiki tuwe mzee uzi kito wakalaani makunahabu kila abu kwa ake kwa kasi kutika kunahabu kaa mwe ya marehemu umu kimwani ume wa ingewe namu leo yuko nara ambea we wakumi mzala wawe mwini nina endate mwandiki kwa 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 waziwazi ya mbea yuka mba nini ya kwa kuna hake tembe na waziwazi wa tumundu upaso no kakoka wa kwa kwa nubando no tuka yonge wazi ya maisha na mbea ni wenda kuina na wele haika wazia ya uta kia ngalalo na mwe niwe wenda kuina umu uze makale na ipoma uweze ya nuhu komo kwa watato wazio sobe uweze luizu ile kukoma na kufungu za jindu kale kuhume luku na mbea isawa waziwazi ya kaunyo makale na adwe kai wambe okoma na wajo wato wajo wa na ambe one wakalaka skoti kama training kwa mame dhama yunguli je kuina baba yoga uja wajo wajo ya managu ino kare kaale zao kwa numba ingi ame eno mena utunga mbadi na mwe utunga mbadi ni unuma kwa nika mabuku kana kwa kiti zinema utume ya namo ito imagination tukatweza wina zi nduzio kweli mdai utina magwani ya dina magwani kwa kwa tine uzi ya zi oke ndu jege kaa naweka imagination nela jege kwa mwini uzi yete wa roda ano ike andika wazi wazi ya kwa tia nambe ya andika mpani na mwande ya mwunga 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 mwani yake ya mwani ya jeka neza natuwe kala ya zao kambe na yele mkuli longwa ime ya ne mwui ya to shoot video na wazi wazi ya mwui ya mwa na mkuli lo imo siya kwa a shoot atuwe kazi shooting uwe kono ni wazi wazi ya mwezo mbandi nilwa atuwe kaya wazi ya zao mbandi yake na yuke ni edhe okete kwa ku atresi kithe mbeneza engi tanda mezi ona wazia nuziu kwa wazia waenga lalu ndo na mundu uto watu wamotuika muhiyo ukethe ya mbandini na mundu wakitu kwa hane ni luggage actually wala nguna kuka ya mayuko mbunde zia ndo ya mbandi nyo ndio za haadi haa kama mbuna mozi ya mayuko mandazi mkawani haa masai mazuku mami kwa kote ni uruma eno zete ya ndo inge muno so long as you are express interest na mbunde zia wea wawali hainge piwaza inge muno mbunde wabiru kwa zia na handu hii na kithembe in the first place oki ya kisi niwezi ukuna vyu kukethe ya nimo pia una okilaja umbaadisha lakini toho kata mwekalio mbeo na alame mezo wazira mbunde zio mbola mezo mbunde zio wini mezo mbunde zio tuki mezo mbunde zio numbani utono kwa mbea wena umewe kumi osienu zia mbunde mbozi kwa waziwazi tuneze ene muno na waziwazi onaze uja mbandi ya kaya apaluka tunasumbo ni mnyaka tekumi ya enda uzi yoko mbandi ina ya kwa enyo toko manaka mune ngongili tano kamwe ya hii enge wayo yoko mbandi ina ya kana ayo nono yo waduigi staa yo kuna makopi uwebo za mbuku iba ito ameka ndo zioka tunasumbo ni mbaka nateka amwe zona kendo mwa yu mumu telu ziko nazu kwa mamwe male waziwazi ya nayo mbandi ina ya kwa na mune nga mwana ina mbandi ina ya tuna tinde ya ongewe mwene enda uzi yoko mbandi ina ona isi ambiki zio mwene ina tinde ya ongewe mwe na utunga waziwazi mbandi ina lakini yuki la mekulwa ni mundu atuwe kazi tanda na andeke kaingi ita kwa ngeza one kandikulia wea mbandi ina ya mundu onando mazani wa mune tukuli na mwea wenganga na wibo yonga ime biwezo kwa soba na uitungi mbandi ya ku lakini kujoka wea neba ito onaka henge na kila laine mundu tuna tinda na gei ndi kuno mbandi kipwezi noe ndi kuno magelo noe yon nienda ete Mombasa nune nda Mombasa kila chiu mwendo ete male ya nduka yako ya zilo e male tukona naona wazi wazi tunona na Aino kune kama kwa vi yuno ndo mondo zita yu zioke te kala wezi obi mbandi ya kukeri na kunenge but anyway ebe kendo chuu weta yuluwa soba keni wa Maria na nini ziki ndo kiki na dhina muno vyo tuinana utu no ni eche mba undo unaendie uone wazi wazi na aini ya inge ni malikete si ndo ni isi amboke kwekala mundu emu mile wabala wadhi kwekala lazi moki lano kethia kitinda chonde ni choki wakila mudhe na si zinduzia ulevi ukethia lani uki wenda kwekala te part of wini na keni ndi zitu tuwa makwazi hata nundu ulevi nuwezio saane siya aini ainge aini no kethia wekala te miaka la wekalete wadhi no miaka mbinge ukama na maundu mainge na bado no uende akiki daa kupingisa ona anduwa po kethe yu
not point out to all to guys, yea. While you, Andrama, it took me a noke. Either. No, you get to Changia. Can I buy on the true quicker? You know, okay, Elamond with I. Twin a Maria Boo, Dana Gunmoto, no Yakatrunga, Canava Commanaga, Pandora, Mudoyoki, Mumino Kelly, with the Waki from Mudoyaki, Lukimotia. Kendi baunde siwe asia. Pegi nwa numara izo mama. Ule vikana alkoholism nuhu wangu. Anetema kana ni umonia. Lakini nuhu wa akili. It's a psychological disease. Alkoholism. Ulevi. Omu tiku kwa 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 mulu. Uluru wa nubwele ndeo wa enetema. Na nangi maina andazidande ya manona Wasiwasi toba lugu wake. Yageze emu negevu kana nini. Nuhu wa uu. Nuhu wa imu nuta kwata. Unaweo president wa mingi wa ino uzu alkoholism. Tutewe tembe. Oh it is something very common. It happens ukiuliza madaktari ma psychologist watakwambia. Anawa ito uwa awa nwa langi uwa lepi. Na tuina nyita kwa njamu pie. Mundo majame wa ito mingi mono. Background ya gula wa hewe. Mindi ya zima guona ama yako tuweka. Wede ya kwa kini lugu ite zino mingi mono. Na kenda zino isu ukuite uweze ya niwa niwa kwa ta okatolone rege za aje mwe. Ano ingine meki yao steam. Saingi wajiki wasi excess. So Wasiwasi ndia mutu ya mute. Kwa kwa hewa alu ile. Kana hewa vengi ziki yegi mbandi ya kee. Kana hewa vengi ziki maisha. Ndia mutu ya nunu nye ngu elewa. From a medical point of view. Wasiwasi isi tunakwite mbingi chongo kwa kwa. Number two. Anuwa creative. Ama tunga asi yetu. Anuwa me akiki mbingi. Kama nengeru wa kini mbingi nengeja utunga. Saingi mela ana reno suwa chongo. Chongo kwa niki niki kuwa waka. Ono kazi ya matakitali mingi alama kale mwono ima nusa haa. Na atakundi itaka inoona hailelea. Ono kazi ya majaji, ono kazi ya maloya, ono kazi ya nguanduwa kale vipo. Kinujie kese ya oge ya mundu juwa tekechi ka inoona tulea na mwoko ime uvelea. So it is something very common, there is nothing special about it. Na no maigatu ngenge wabomu nuse. Eda mwono na hii. Waziwazi wabu levi wambe kukwe na nothing like that. It's very common in kiti inatokea kila mahali. Na binadamu kile mwezi dhana madhina mahali chongo. Na binadamu hii historia nda hata. Kwa kunduwe thiwe maundu manende maundenga na mwezi wa trauma chongo. Kwa nakuwe munini. Na zinuiza inge anu ingi maezi ulo marono sio float. Kana mbunu matu wa makuru kini sio. Ima kwa zaabu ndo wa guide. Nenye ina atati wa guide wazi wazi nyake kumi ya kena. Lakini nga inu na muendie na hamu thiwe musia. Na ilaba munduwezi wazi wazi munu kukendo munini. Tuwa mekana na nwa yuma mo levi kwe mahali kana nini. Wasiwasi ina mwezi muno yitu neze ina muno. Na ono wa kule anolama na mwezi ye moja ni sulutani. Tuwa cha mwezi Wasiwasi ya nane ni ya naisi. Kone hita ata timu anu miembesa. Na nae ya ide ya kebutu watu haku ni mwezi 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 mwezi. Kana ya Wasiwasi yo yetu wa kana kule ide ya ide ya kebutu ina mbaage. Nongurumi, nongurumi. Nongurumi ya nambaage mkule. Nenye nguwa sapoti valando. Nanyi ya ina mwezi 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 ya kumaka pati. Alimaka sulutani moja ni. Mana imana alika manezi ya sani ile ile mayo mayo ta mwingi nuru manena maro ya mwingi ongela bang na mangu ne na me ma kombe mayo so ni uzima ta mwingi ongela so wazi wazi ndo wa kwana ngede personal na ina idaza wow na na by the way mwingi ngi si ande sika na yugo tukeni wa weta mundu e ali taisu dani lo adri ka mundu ni alcoholic na wa bika bala wewe mundu su e twani addicted. Ukwende hithi ae zisi kula uwe. Nito ndumu na mundu wa nduoka uimu yae. Nduoka enu ya kwi kathela ni kwina. Nduoka enu ya kwi kathela. Ni kuwema. Nduoka enu. Iwe mundu muwau. Usiwe endo tuwa wariyabu. Endo supi wakua nsiye nge. Lai wa mukamba ya asia ukilila mwana. Ona kuke hithi ya we. Ta mundu. Tapadhali weza kuona mundu wa vika ale nesu. Pe unduto ondo kwiko kethi ya ito okito muminu kililia kakanda kalakati ya letie. Kano kethi ya kilo kwika. Nito kita umuinde ya ndiane palaba likanga angu kano to kita umina nanake tapadhali wako mana mundu wa mudhemboyu sisi ondo tono mutethia oko eko odhiu kenyu wa Maria no esotu na adhiki ye chemba na no nendo manaye nyendi kwenda YouTube tuthike mwana muziki unge utawaku kwa na muziki ya lange nundu wa mweta mukomani na mwana muziki na mukomani yake labu nengu wakamwe na hithi ya uke ni mwingi munobi wa mana. Utawaku kwa tumeni tutu kina, tumeni tutu ini tutuikia na mziki, tawi legend, ekomando, wadhinu. Ndugiri wewe jita kutulu weka memene no weka lawine na nandu weka lo imata vyo mei. Uoke kondude laka undani, tukambelo nyoke tatute kenyo uni, na pezi nungiti ya maana mnu dunia neka, koki, eka siki, igusi nungiti ya maana mnu. Weka lo hile no nandu weka, onile neto na mundu nene na nana.
ayo nungu warwa mabwewa uwe owa wadite nejua nungu mweko ligavo onoka guli ya nengi pazendi ya dola mwenda hama jwete ya na muziki makuya hii neda ama ena moke makwate ya kama mana nonge wa mana maira moke ni mazo mbesa ama ke musi ima meke mali ta ima meke mali ta kwa kana ama meke ana zio uwe wajio university no neda ama moke ni maine ima meke mupa ama uwe woke wa mana makati inda kule lune maneto mbesa mana nandu na maikwata ya kama mana but that is the wrong perception unwea odota gidali to lawyer to deliver na wale uka wadhi niwezi ugiro mambeza uwake muzi wagu uweze andu magu uno yeka mali that is the main objective ya kwenda we musician nika uponda la tupo honde na uka uka indika uka uka iza ulika na yeke wazi ando inge katika niko uke kwende ke nila ya mwezi tuwa ina kupa peki ndoa weti yeyo lua talent na management ya the let me ta self management kana we there no job management ya kuke the ai na kini ona nikimwiki uya ai ni maitu ke the ai ndo na the wina talent pure straight talent tenu ifundu lite kana the ba na ningwe ndo ndungile ile chinundu ye mundu no na talent ne okwe manage kia nenge to ninga imana kita wacha talent na jokiyu cha issue of management akega ranundu I think you guys ya wana mbandi mbingo ndo siendea na muziki ndo lama ingepeta imbadhi nenseo lakini management yake kikita wa self management choni chochao uima tungile lengi nundo ilengi tu wakiwetie unogezo kuna angidana uimi unogezo kuna angidana zia zia mao unogezo kuna angidana maeo lakini kaindu kuketo wa management management ya oneself we manage wa mwene oge lakwa choka kwa kama ya unogezi yangu wande uka umalanoni we manage aya kutuwa no manage ya fia siti yangu ukatuma marangu ukatuka nena naende ilabu maka unenga wea ukaandika imwana mwabinobo kumika ina kwa mzalo la mwiliwa niete kwa kwa toka ino kase matao nyoka wa speaker ya gungu taa ya gu kwe manage management kaindu kuketo tena ko utakalani kumanduni alama kese takwa management I know ya wa mano noke na weneke weneke nengo kine newe dara te muze mbiyo mwa zemba marathon na kwa zete ka ino kuke koka wero wa sako tu mwito Samuel we ayo wa mba ino siya basen na ayo wa zemba marathon ya katina mbesa mingi mwono lakini inda za mila kumaze Europe ngali ya kese leke soko ni akina angere manana mando na avi ulika mba ila wali ka ikuli ando we na akina anga manana mangili siya na nipunde enge muka wangi yukuni kwa mwito wako kwa sa discipline na wina talent kwa wina talent ni kwa dia ita kwa ranite na ka discipline ka ka management ka ka we mwene oneself na affairs yangu otambani yangu ni we ya wa mana ona kabaki nengo kaka nacho kwa kwata maundu wangi wow self management you know ni kwa aini meoka kano se kitingi nundu tuina alimu tuina mapasta tuina onatangazi tuina wathuku mima akaundi o anabiashara does this only apply to artist ana muziki hello ndi ukule kiki abla ya kwa aini meoka kana ndu alangi wa uo namo Mazami gigi ya sasio ni mwona mwini mwagazi ane woge mwali yetu wa mega na jo Ono mwini na wifata na hake liko mwuko mwene ngongili ya mega ngongili ya leo mwendo kwa yata sama kano katema Yuhu ya nyoki ni kwenda kwa hake lakini sasio ni kiwa ekiwe kombe ekiwa zaati nilwa kamisi Kamu mazami gigi kambe utila jini toni ye In the last 2 weeks yetu wana kila kia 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 kamba na wini ni wito Yeja sasio ni kwa uweza niyo kita ambe utila kiwi Haiwezi saidia tutote Mila mwaza niwe wifata na hake liko mwuko mwene ngili ya mega ngili ya ngili ya ngili ya kwa umwe maba hapo umwe msaidia lakini kama ni pombe hakuna kitu inaweza saidia ni mazizi peke yake explosive india kwa dinde yange wewe mwe ya matanga wow nye ndile ya ndile inaweza wa mtuku ana edhe ya waziwazi muze direct tune na angela muna na hape support ya kwela nye mwune na paswa no kato ni mwune te ni ngutumi ilo kutumi ni ngutumi yu ile kutumi ya nede wa waziwazi ilo kutumi ya no ngutumi ya kwa wala menda undi lakini paswa no matenda utangazo mandili nede eto wa mutuku kwa unichono no weta kia matangazo